Asante kabisa. Ai! Wow. Ai. Sijaona kama hii mali pengine. Eldoret oye! Eldoret fire! Mimi ndio Cleophas Malala. Seneta wa kaunti ya Kakamega. Na mnajua mliona Cleophas Malala Kiprotich. Aya, mimi ndio Cleophas Malala Kiprotich. Mnakumbuka wiki iliyopita mimi nilikuwa kule Kakamega na michezo ya mipira kule Mias, na kuna mgeni mmoja alinitembelea. Huyu naibu wa rais alifika hata bila kualikwa. Sasa mimi leo nimekuwa hapa airport, najua mimi napitianga hii airport yenu, nikasikia pia yeye yako na ugeni hapa, nikasema kama yeye alinitembelea huko bila kualikwa, ni makosa mimi kutembelea yeye hapa. Ndiposa leo nimekuja hapa. Na nimekuja hapa pia kwa sababu ya yale mazungumzo na yale matamshi party leader wangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi alitoa wiki iliyopita. Mheshimiwa Musalia Mudavadi alisema kwamba we must uphold the constitution of Kenya, especially the aspect of freedom of association, ya kwamba hakuna mtu atatuzuia sisi kufanya urafiki na watu wengine. Na ndiposa mimi nimekuja hapa kwa matamshi ya party leader wangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Na sisi tunataka tuambie watu, mnajua mimi niko kwa chama cha ANC. Na chama cha ANC tarehe 23, and I want the nation to listen to me. Tarehe 23 chama cha ANC kinaenda kukuwa na National Delegates Conference. Kinaenda kupatia Musalia Mudavadi mamlaka ya kupeperusha bendera ya ANC, na pia kumpatia mamlaka ya kutafuta marafiki Kenya nzima. Tunataka tuambie kwamba sisi kama chama cha ANC tuko kwa One Kenya Alliance, lakini ni lazima tutafute marafiki beyond One Kenya Alliance. Sasa mimi nauliza Mheshimiwa Musalia Mudavadi, akikuja hapa uwasingishu kutafuta marafiki, na bahati mbaya ama bahati mzuri apate huyu rafiki anaitwa Asla, ni makosa kweli? Ni makosa kweli? Na mimi nimeona ile watu wa Azimio la Umoja wameanza kuniekea mdomo ati mimi ninapeleka Musalia kwa naibu wa rais. I want to tell those people without blinking my eye that your enemies are not necessarily our enemies. Your friends are not necessarily our friends. Nyinyi pangeni marafiki zenyu, sisi tupange marafiki zetu. Ama mimi naongea vibaya? Vijana fire! Vijana fire! Eldoret fire! Mimi nasikia, na mimi najua, acha niwaambie. Mimi ni kijana mdogo. Mumeona juzi kule Kakamega ati watu wamekusanya watu wengi, ati wanasema wanaenda kuweka mkutano kule Buhungu Stadium. Muliona mimi peke yangu niliweka mkutano kule Mumias, na Waluya wote wakaenda kule Mumias. Sasa mukiona Cleophas Malala anaongea,
mujue ni jamii ya Waluya inaongea. Mukiona niko hapa, mimi sijakuja hapa kwa sababu yangu, nimekuja hapa kama mwakilishi wa jamii ya Waluya kuomba urafiki na jamii ya Wakalenjin tufanye kazi pamoja. Vijana fire! Eldoret fire! Ama mimi naongea vibaya? Na mnajua mimi nataka kuwapatia historia yangu. Mimi nataka kuwapatia historia yangu. Mimi nilichaguliwa kama MCA. Nilitoka kwa university nikachaguliwa kama MCA. Nikatoka kukua MCA nikachaguliwa kama senator. Niliingia kwenye Senate nikapewa nafasi na nikachaguliwa kama deputy minority leader kwa miaka 33. Lakini jambo la kunishangaza, vile nilikuwa deputy minority leader nikaanza kuwa na independent mind. Wale watu wa Azimio la Umoja walitoa kijana kama mimi kwa kiti ya deputy minority leader, badala ya kupatia kijana mwenzangu hiyo kiti wakapatia retired judge, ati kwamba mtu ambaye ameretire anachukua kazi ya kijana kama mimi. Hao ni watu ambao wakipata serikali watachunga nyinyi vijana wa Kenya kweli? So we want to tell them, mimi nimesikia ati wanaita yule jamaa wa Azimio ati the fifth. Mimi leo nataka kuambia, wacha tukubali ni ukweli ule jamaa wa Azimio yeye ndio the fifth, kwa sababu wacha niwaambie, niseme nisiseme, kwa sababu ameanguka, anaenda kuanguka kura mara ya tano. Ni ukweli yeye ni the fifth. In 1997 alipita kura ama alianguka? In 2007 alipita kura ama alianguka? In 2013 alipita kura ama alianguka? In 2017 alipita kura ama alianguka? In 2022 atapita kura kweli? Vijana fire! Vijana fire! Sasa nataka kuona wangapi wananipatia salamu nipelekee party leader wangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you. Wapi makofi ya kiprotis? Baz. www.djworship.com. Forever. Vitu vijetanga.